Unasemekana ni uwezo wa Jubilee, ni uwezo wa ODM, ni uwezo wa Ford Kenya, ni uwezo wa nani na nani. Yule mtu mutamtuma huko, yeye peke yake ndio ataweza kuzungumza akili yake na ufasaha wake na kuhakikisha kwamba ameletea maendeleo. Ama sivyo? Ama sivyo? Bwana marehemu Okoth alikuwa anapendwa na watu wote na vyama vyote, ama sivyo? Kwa vile amelete maendeleo. Mimi nimetumwa leo na party leader ya Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kuja kuthibitisha kinagaubaga kwamba Wiper itasupport candidate ya Ford Kenya ambaye ni engineer. Tumetosheka na yeye, manake tumeongea na yeye na tukafanya interview yetu kidogo, tukajua huyu tukimpeleka huko hatuwezi kwa kwamba tumewahini wa Kenya, ama sivyo? Tunapeleka yeye huko, tunajua anajua matatizo na taabu za watu wa Kibra. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mambo hii yote ambayo inaendelea ambapo pesa zinamwagwa hapa na pale na kila mahali na wakubwa hapa na pale, mwishowe mutaachiwa na mtu mmoja ambaye atakuwa mheshimiwa wenu. Lazima muhakikishe kwamba mmepeleka yule mtu ambaye atahakikisha amalete maendeleo ya kutosha katika Kibra. Navyofahamu mimi, navyoamini mimi kwamba injinia Butishi atawaletea maendeleo mingi sana. Na siyo pekee. Butishi forever. Nataka niwaeleze wale wafuasi wa Wiper hapa. Saidieni bana. Wafuasi wa Wiper hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi hatungeweza kushinda Empakasi kama hatujapata usaidizi wa Ford Kenya wakati mwingine. Wakati Mawade alikuwa ameingia kwa by election huko, tumepata usaidizi kubwa kutoka Ford Kenya. Na sisi Waislamu tunasema hal jazaa al-ihsan illa al-ihsan. It means kama umefanywa heshima na ukatengenezwa mambo mazuri, malipo yake ni wewe pia kutengeneza mambo mazuri na heshima kwa hiyo mtu. Ndio hiyo sasa. Tumeamua kama chama cha Wiper safari hii tutakwenda kufa na kuishi na ndugu yetu Wetangula na Ford Kenya. Tutampa kura zote, tutasaidiana mpaka mwisho, mpaka 2022 tutakuwa pamoja sisi. Na hata 2027 tutakuwa pamoja. Nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kibra, mufanye bidii. Saa zingine watu wanasema, wanaona pale kuna uwezo, kuna mahali wako wakubwa wakubwa, wakubwa wakubwa hapa na pale, ama sivyo? Alafu wanaona pengine huko ndio itakuja kushinda. Hapana, mwisho ni kama kaburi. Election is like a kaburi. Wewe kaburi ukizikwa unaachwa peke yako, kuna mtu atabaki ndani na wewe kwenye kaburi? Kuna mtu atabaki ndani na wewe kwenye kaburi? Mukichagua siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho mtu mkubwa kuja hapa Kibra tena kuwabembeleza na kujaribu kuwaletea pesa. Umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Ama kuja kuambia kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani, hapana. Maendeleo haina kabila. Maendeleo ina utu ile na mtu ambaye anajua watu hawa, ubinadamu ndio maendeleo. Ni ubinadamu ndio maendeleo. Hawa watu ambao wanarukaruka kule juu kabisa, hebu uliza kuna mtu gani amewalipia vijana 50, 20 wa Kibra katika university ama high school? Hakuna. Hiko? Hiko? Mimi natoka Northeastern Province. Nimewasomesha wanafunzi zaidi ya 1400. Kwa mfuko wangu tena.
na nishasaidia watoto kuzidi 150 kutoka makabila zote za Kenya. Kuna Wakikuyu, kuna Waluya, kuna Wajaluo, kuna kila kabila. Sisi tunataka viongozi ambao hawezi kuja kugawanya wananchi kwa asili ya kikabila, lakini wanakuja kuleta maendeleo kwa wananchi wa Kenya. Ukikula unakula peke yako na tumbo yako hivi. Wacha nikwambie, kama ndugu yako ama jamaa yako yuko rais ama deputy rais ama prime minister ama nani, ila chakula inaingia kwa tumbo yake, haiwezi kuingia kwa tumbo yako. Ama kuna njia inaingia kwa tumbo yako? Iko njia inaweza kupita osmosis, ambapo itakuja kwa tumbo yako, kwa sababu mwenzako jamaa yako hako na cheke kubwa pale juu. Iko njia. Wananchi wa Kenya, miaka 60 tumedanganywa na kwa misingi ya kikabila. Hatutaki misingi ya kikabila, tunataka tu safari hii tupeleke mtu mmoja ambaye hana kabila, ni fulani, na tunajua huyo fulani atatuletea A, B, C, D, E, F, G, H. Butichi atawasomesha zaidi ya 350 students katika universities. Akipata hii nafasi, universities ya hapa atatengeza mashule not less than support 40-50 primary schools, at least kila moja ajenge, kama ni klasi moja ama klasi mbili ama whatever is supposed to be done there, kama ni administrative block, kama ni laboratory, kama ni kila kitu. Hiyo ndio maendeleo inaweza kuletea yeye, inaweza kusaidia, ama sivyo? Sasa mimi katika siasa sina godfather. Nini vijana wadogo wadogo, wale wazee wanakumbuka nikiingia kwa siasa 1992.